Haleluya. Sikiliza. Sikiliza nikwambie. Akaikalia. Hiyo ilikuwa ni mikoko. Mikoko ya Mungu na ufalme wake. Mikoko ya malaika wa Mungu na ufalme wa Baba wanamkejeli shetani. Amina. Jiwe ambayo limewekwa kuzuia Yesu asifufuke ilikuwa ni kubwa. Walidhani hakuna uwezekano wa kuliondoa kaburini kwa sababu ni kubwa. Walijua wamekomesha, wamejua wamesuia, wamejua wamemaliza kazi. Wakaenda kulala. Malaika alipokuja akalibiringisha, akalikalia. Oh, haleluya! Kuonyesha ushindi, kuonyesha mamlaka. Lakini wakati amelikalia, sikiliza nikwambie, siri moja alipokuwa amelikalia, maana aliambiwa aliondoe jiwe liondoke malangoni mwa kaburi, halafu angoje kitakachotokea. Jina la Bwana libarikiwe. Malaika anangoja kitakachotokea, maana ameagizwa na Mungu aliviringishe jiwe likae pembeni kando kando ya kaburi la Yesu Kristo. Malaika akakaa anangoja kwa makini, anatazama kwa makini kule kule kaburini, anaangalia kinachotokea, anaangalia ni nini Mungu anataka kufanya. Jamani, Mungu anataka kufanya jambo lipi? Malaika akakodoa macho. Jina la Bwana libarikiwe. Ninakushukuru Mungu kwa uweza na nguvu na mamlaka, kwa ajili ya ufufuo mwana wako. Kwa ajili hiyo mimi pia naishi. Kwa ajili hiyo kanisa lako linaishi. Kwa ajili hiyo watakatifu wako hai. Jina la Bwana libarikiwe. Hivi ninasema, sikiliza nikwambie kitu cha ajabu. Wale walinzi na umahiri wote na mafunzo yote na silaha zote walipomwona tu malaika, bado Mungu hajaja kufufua, bado amekuja tu malaika, wakaona anavyong'aa na utisho. Biblia inasema ya kwamba alikuwa anang'aa mavazi yake kama theluji. Wale walinzi hawakustahimili kumtazama malaika kwa sababu anatisha. Walipokuwa wakimtazama, Biblia inasema ya kwamba wakamwogopa malaika. Alipomwogopa, hawakumwogopa kawaida, walimwogopa kiasi kwamba walikuwa kama waliokufa. Jina la Bwana libarikiwe. Naipenda pointi hii sana. Wakawa kama waliokufa, maana yake hawana fahamu, maana yake hawana nguvu, maana yake hawajitambui. Walikuwa kama mateja waliovuta cocaine, waliovuta bangi, wanalewa mbele ya kaburi la Yesu, waliopewa walilinda usiku kucha, wakawa hawajitambui. Maana Mungu ameshuka ili amfufue mwana Yesu, ili arudi katika uzima na uhai, ashinde kifo na mauti. Jina la Bwana libarikiwe. Tayari sasa wakawa wamekwisha, wakawa kama waliokufa. Sijui, hebu tafakari, mtu ambaye anafanana na aliyekufa yukoje? Mtu anafanana na aliyekufa yukoje? Usisherekee tu kwamba amefufuka. Tazama mazingira, wakawa kama waliokufa, hawajitambui.